na Viga County. Wazo lako na neno lako ambao unatoa chesi hapa, tunaona ujenzi utakuwa unazinduliwa hivi, utakuwa inaendelea. Una wazo gani waziri? Mimi ni mlongo mwesha kwa waziri ambaye waziri wa jinsia, tamaduni, michezo, vijana na huduma za jamii. Niko hapa kumwakilisha gavana wa jimbo la Viga, Mheshimiwa Kichilo, pamoja na waziri mwenzangu Utagesa ambaye hawangeweza kufika, lakini nimeona sherehe hii ikiwa nzuri zaidi kwa sababu mradi ambao unaletwa hapa unahusu vijana na kulingana na mwelekeo ambao umekuwepo sasa hivi ni kwamba katika muda wa mwaka mmoja lile jengo ambalo linanuiwa kuwekwa hapa litakuwa limekuwa tayari. Kwa hivyo katika muda wa mwaka mmoja tutakuwa tumepunguza idadi ya vijana ambao wanahangaika kule nje labda kwa sababu ya ukosefu wa hela ambazo wanahitaji ili waende katika vyuo vingine anuwai vingine. Kabisa kabisa. Kituo hiki kikiwa hapa itakuwa na msaada mkubwa kwa wananchi wa hapa na kaunti nzima ya Vihiga. Kwa hivyo kwangu tumeanza kazi na tutaifanya. Nashukuru sana. Asante sana waziri, asante kwa muda wako. Na tunatarajia mengi sana kutoka kwenyu kama kaunti, na tunatarajia mengi pia kutoka kwa jamii ya ujumla ya Emululu ambayo iko hapa. Tunasema asante na shukrani, tutawahitaji tena hapo baadaye.